asante mbaba. Asante pia kwa mama. Nasema pia asante kwa mzee wetu Archbishop Daniel Chibo. Ni miongoni ya watumishi nimewapenda na nimewasikiliza sana. Na nimebarikiwa na radio Sauti ya Rehema miaka ya kutosha. Kama tunaweza ubiri ni kwa sababu tuliona vile umempenda Mungu na kumtumikia. Kuna wazee wetu wengi, wachungaji, wa bishop, Papa Bailo, na kuna wengi tu sana. Tukianza sema majina, labda tutasahau wengine. Nimeona baba yangu mzazi na mama yangu, Mungu awabariki. Walinizaa kimwili lakini nawaongoza tayari kiroho. Na ninasema asante kwa wahubiri wengine ambao ni ndugu zangu katika agano, Pastor Joshua, Prophet David, Prophet Malaki, ambaye ni mwenye vyombo hii. Hata kama atapata muda tu. Hallelujah. Ninasema asante kwa ndugu zangu pia kutoka Goma, Revera Josephat, ni mtoto wa baba pia ametoka Goma, ni mwongozi, Prophet Moses Romeo Pako, na wengine wote, Mungu wabariki. Amen. Tafadhali unaweza keti. Nina kuwa pia mwandishi, niko écrivain. Kitabu yangu ya kwanza hii inasema Salash ama Les lois spirituelles de la richesse divine. Ni miongoni ya vitabu tumeandika, na hata somo nitaongea ni kitabu pia niko ninaandika. Haleluya. Ambia jirani yako tu utabarikiwa. Usiwe na woga, umwambie utabarikiwa. Na kama kuna mchawi aongeze moto, maana moto yake haijafika. Atusaidie Mungu. Ninasoma kitabu cha Malaki sura 4 mstari wa kwanza, inasema hivi: kwa maana angalieni siku ile inakuja, inawaka kama tanuru, na watu wote wenye kipuri nao wote watendao uovu watakuwa makapi. Na siku ile inayokuja itawateketeza, asema Bwana wa majeshi, hata haitaachiwa shina wala tawi. Wakorintho wa kwanza sura 3 mstari wa 13. Kazi yake itaonekana, kwa kuwa ile siku itadhihirisha kazi yake, itadhihirishwa kwa moto, na moto utapima ubora wa kazi ya kila mtu. Warumi 13 mstari wa 11 hadi 12. Zaidi ya hayo, nyinyi mnajua tumo katika nyakati gani. Sasa ndio wakati wa kuamka usingizini, naam, wokovu wetu karibu zaidi sasa kuliko wakati ule tulipoanza kuamini. Usiku unakwisha, mchana unakaribia. Basi tutupilie mbali mambo yote ya giza, tukajitwalie silaha za mwanga. Amen. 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 Tuna somo ambayo imewekwa kwenye post, inasema chrono prophetique. Na ni pale nitaongelea kwa madakika chache, na baada yangu kuna yule ambaye atakuja ambaye ni mzazi kwa kuendelesha na mengine. Na mimi nitaongea tu kusema itakuwaje siku ile. Uliza jirani yako, itakuwaje siku ile. Wakushoto akikataa kuongelesha akiokiwa kuume, umwambie tu itakuwaje siku ile. Katika masiku ambazo Bwana aliziumba, kuna siku ambayo atakuja kuichukua kanisa. Na nikiongea kanisa, sijaongea kanisa ambao ni chengo, lakini ninaongea kanisa mwili kama mimi na wewe, ambao tunaandaliwa siku moja kwenda kukutanana na yeye Kristo. Haleluya. Unikubalie ya kwamba ile siku itakapofika na imekaribia tayari, huwe tayari ama usikuwe tayari, ukubali ama usikubali, Bwana wa kanisa atalichukua kanisa. Uitike ama usiitike, Bwana wa kanisa atalichukua kanisa lake. Kumbuka kwamba kuna siku ambayo Yesu alikuja duniani kama mwana kondoo, kuna siku ambayo atakuja kama mwana simba, na kuna siku atakuja
kuja kama mfalme wa Israeli. Sasa ni kwako kujua hipo siku Bwana wa kanisa laide podeloria hata lontaide pa atakuja chukua kanisa. Ni wakati ya kujiweka tayari. Hiyo sio wakati ya kusubaa. Hiyo sio wakati ya distraction. Kanisa, Bwana wa kanisa atakuja kuichukua. Lakini kuna ulizo kwako. Aleluya. Aleluya. Nina kawaida ya kusema ya kwamba tuliletwa hapa duniani ama tumeumbwa na Mungu ili tupate kutimiza kwanza mapenzi ya Mungu. Na tukumbuke jambo ya pili, hata tunaweza ishi kwenye dunia tujue ya kwamba makao yetu ni huko mbinguni. Na usiniambie ya kwamba tutabaki hapa, maana Bwana ataumba mbingu mpya na dunia mpya. Hapa sio kwetu, kuna siku tutakaa pamoja na yeye. Haleluya, haleluya, haleluya. Hipo siku tutakaa pamoja na yeye, huko tutafurahi pamoja na yeye, huko tutashangilia pamoja na yeye. Haleluya. Sote tutaishi umilele. Shida ni kwamba kuna wamoja wataishi uzima wa milele na wengine wataishi mauti ya milele. Lakini ninakuja nikwambie ndugu yangu, amua kuishi umilele pamoja na Bwana. Amua kuishi umilele pamoja na Kristo. Amua kuishi umilele pamoja na Bwana. Atusaidie Mungu. Umuulize tena baada ya hapa, utakuwa wapi siku ile? Kuna siku ulizaliwa na kuna siku utakufa. Ni Biblia yangu inasema ya kwamba heri wanaokufa katika Bwana. Aleluya. Kwetu sisi wa Kristo, ile siku haipashi kuwa siku ya huzuni. Hiyo siku haipashi kuwa siku ya kuogopa, maana kila mchumba anatamani sana siku ya mariage ifike. Kila Mkristo anatamani sana siku moja muone Bwana. Na niole kwako, kama haujawahi fikiria kama ule Bwana akikuja utakuwa wapi? Ule rafiki ya karibu, ule sheri wetu akikuja hata kukutoka katika hali gani? Kuimba haimwogopeshi Mungu. Kuhubiri haijaogopesha. Hata kutabiri na kusema kwa lugha, lakini utayari wa moyo. Na mhubiri wa jana alisema waliojificha ndani ya safina ni wale watakaonyakuliwa. Ukubali usikubali, mkataa Yesu mbinguni hautafika. Ninarudilia kusema, ukimkataa mwanaume mbinguni hautafika. Haleluya. Haleluya. Mtu moya weke makofi ya heshima kwa ajili ya huyu Yesu. Weka zaidi ya pale. Weka zaidi ya pale. Na hakuna aliyekuwa na staili. Hakuna aliyekuwa na eneha. Ni neema ya Bwana ndio imefanya mimi na wetu nakusanyika. Murenywe abamushi misi hezi ingia. Murenywe abarega siwezi ingia. Lakini hapa ni renywe watakatifu. Mambo ya ukabila haiko. Wanyarwanda, wakongomani, waumushi, warega, hapa ni waenda mbingu. Mtu akikuuliza kabila yako nini, umwambie mimi ni murega mwenda mbingu. Mimi ni mushi mwenda mbingu. Tusiuane juu ya kabila. Kabila itatufikisha fasi. Haleluya. Haleluya. Hata kimuona mushi mkumbatie. Hata kimuona murego mkumbatie. Maana sote ni wenda mbingu. Haleluya. Na Yesu alikubali kujitoa. Yesu alikubali kutoa maisha yake kwa ajili yangu na yako. Na hakuna aliyekuwa na stahili. Yeye ambaye ni mtakatifu alijifanya kuwa mwenye dhambi kwa ajili yangu na yako. Alikuwa santashe, lakini akakubali kubeba uchungu wake. Na hata alipokuwa kwenye msalaba, alipomuomba Mungu, ingekuwa vigumu kwake Mungu kumjibu, maana tayari alikuwa amebeba dhambi ya ulimwengu. Ni upendo wa namna gani? Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Yesu anakupenda. Lord,
hapa. Yesu anakupenda. Haleluya. Haleluya. Kwa sababu ya Adamu wa kwanza, ulimwengu mzima uliingia chini ya utumwa, iliingia chini ya laana ya shetani. Ndio maana ilibidi Adamu wa pili akuje ili apate kurudisha uhusiano ya Mungu na mwanadamu. Ukubaliane nami ya kwamba kusudi la Mungu mu maisha yako sio kutimiza matakwa yako mwenyewe, bali ni kutimiza kwanza mapenzi ya Mungu. Wengi wametafuta faida yao wenyewe kwa sababu bado hawajajua ya kwamba wanastahili kuanza na Mungu. Hauwezi fika katika kusudi la Mungu mu maisha yako kama kwanza haujaanza na Mungu. Chochote utafanya, weka Mungu hapo mwanzo. Kila kitu utagusa, anza kwanza na Mungu. Ukianza na Mungu, yote yatakuwa sawa. Kumbuka kwamba uliumbwa na Mungu, na kwa ajili ya Mungu naishi. Na nje ya Kristo hakuna uzima. Nje ya Kristo ni mauti. Nje ya Kristo hakuna uzima. Hauwezi pona usipojificha ndani yake. Impossible. Haiwezekani. Ukitaka kupona, ukitaka kuokolewa, lazima ujifiche ndani ya Ukristo. Mwa kijana ambaye anaokoka, vijana ambao ni wasirimu wanajificha ndani ya Kristo. Kama wengine wataingia masapilo, sie tunajificha ndani ya Kristo. Kama wengine wataingia mubipande, sie tunachaswa na Roho. Kama wengine wanateta, sisi tunahubiri Injili, maana tunajua Yesu ndiye njia ya kweli na uzima. Rusha makofi zaidi ya pale. Huyu Yesu anastahili makofi yako. Hey, rusha zaidi ya pale. Rusha tena. Yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Na mbali na Kristo hakuna uzima. Unaweza kuwa karibu ya dini na uko mbali ya Kristo. Ndio maana utaona watu wenye dini wanapinga wenzao wanapofanya kazi. Walio wa Mungu hawawezi uana njiani. Ambia jirani yako tusiuane njiani. Umwambie tusiuane njiani. Ukiona ambulance bana ipatiaka njia mu barabara tu ni priorite. Aba pigake masasi ku ambulance. Usifurahie magumu ya mwenzako. Usifurahie kushindwa ya mwenzako. Shike mkono mahali alishindwa, umshike, umuoneshe tu upendo, umwambie hata kama ulisini bado Mungu anakupenda. Hata kama uliua bado Mungu angali anakupenda. Hata kama ulitoa mimba bado Mungu anakupenda. Ninakuja nikuambie leo, Mungu anakupenda vile ulivyo. Mungu anakupenda vile ulivyo. Mungu anakupenda vile ulivyo. Mungu anakupenda vile ulivyo. Haleluya. Haleluya. Na akachukua kosa zetu zote. Pale kwa msalaba, ukijana wa 33 akakubali wamtoe manguo. Mama yake alikuwa anamuona jinsi aliumbiwaka. Wadada yake waliona vile aliumbiwaka. Hii masarau yote alikubali ili tu uhusiano iliyopotea ndani ya bustani ipate kurudia. Yesu alikubali sarau ili mufanye urafiki naye. Yesu alikubali kutukaniwa ili mufanye urafiki na yeye. Angalia ni upendo wa namna gani. Na wokovu tunao leo, elewa ya kwamba kuna mmoja aliyelipa gharama. Halipigwa. Yesu alipigwa kwa ajili yako. Yesu alifikwa taji ya miba. Haleluya. Yesu alifikwa taji ya miba kwa ajili yako. Yesu alitemewa mate kwa ajili yako. Alikubali kuzaraulika. Alikubali kutukaniwa. Akakubali kuchomewa mikuki. Akakubali kukufa juu yako. Yesu, Yesu. Yesu, Yesu, Yesu. Hey, long time ago. Yesu alikubali. Alikubali. Alikubali mateso. Alikubali mateso, alikubali. Alikubali dharau, alikubali dharau ili apate kukuokoa.
Wokovu tunayochezea leo, kuna mmoja amelipa gharama kubwa. Wokovu tunayocheza nayo, kuna mmoja alilipa gharama kubwa. Gharama kubwa, alitoa uzima wake kwa ajili yangu na yako. Alitoa uzima hata aliposikia kiu, wakampea vinegre. Yesu, Yesu alisiporte mazarao, alisiporte maneno ya benyetini juu yako. Sema juu yangu, sema juu yangu, ujipiga kifua, ni juu yangu. Sema vizuri, ni juu yangu, ni juu yangu. Yesu, ni juu yangu. Vyote venye Yesu alisipote ni juu yako. Haleluya. Na alipofika hapo kumsalaba, Yesu akasema yote imekwisha. Oh, alisema yote imekwisha, sababu alikuwa alishatoa damu yake kwa ajili ya kusafisha wanadamu wote, na kwa ajili ya damu yake sote tumesamelewa dhambi zetu. Hakuna mtu akutuhukumu. Yesu amelipa deni yetu. Hakuna mtu. Ndio maana Paulo alisema, na mtu asinitabishe, mimi nina picha yake Kristo. Usinitabishe, ninambeba Mungu. Usinitabishe, Yesu anakaa ndani mwangu. Usinitabishe, laide poidela. Usinitabishe tena, Yesu amelipa yote. Hey, Yesu amelipa, amelipa, amelipa deni yetu. Yesu alilipa. Nasema vizuri, alilipa. Hakuna mtu wa kutuhukumu, na dunia haitambadilisha Kristo, maana Kristo ndiye Mungu. Sisi tunamwamini kwa kazi aliyofanya Golgotha. Sisi tunamwamini kwa yale alifanya pale msalaba. Hakuna mwanaume kama yeye. Hakuna anayeweza tawala vile Yesu anavyotawala. Hakuna anaweza miliki vile Kristo anaweza miliki. Akifika nyumbani kwako, mapepo inaachilia, magonjwa inaachilia, uchawi inaachilia. Na ninasimama nikitangaza siku ya leo, acha neema ya Bwana ionekane kwenye maisha yako. Mali shetani lanta hidelo, mali shetani alifunga miaka, nina tangaza kuna jina ipitayo jina yote. Hii ni jina yake Yesu, hii ni jina yake Yesu. Mapepo zinaachilia, mauti haina nguvu, magonjwa haina nguvu, laana haina nguvu, laana haina nguvu juu yake. Yesu hakifika uwanja, Yesu akifika kwenye uwanja, ukijana wa Tantrosa hawezi kubali kushindwa, hawezi kubali kushindwa. Hebu mchapie Yesu makofi, ongeza makofi zaidi ya pale. Sema Yesu, sema Yesu, sema Yesu. Alisema yote imekwisha, sababu damu yake ilimwangika kwa ajili ya kusafisha. Jambo ya pili, alisema yote imekwisha kwa sababu uhusiano iliyopotea kati ya Mungu na mwanadamu ndani ya bustani, Yesu Kristo alirudisha. Ilikuwa inabidi souverain sacrificateur aingie mara moja kwa mwaka ili apate kuombea taifa yote msamaha. Lakini Yesu alipokufa msalabani, Biblia yangu inasema pazia ya hekalu ikapasuka. Pazia ya hekalu ilipasuka. Mie na wewe sasa tunaweza ingia mahali patakatifu, papatakatifu, maana Bwana alipasua pazia ya hekalu.
hakuna mtu ambaye anaweza kuzuia usingie mahali patakatifu. Ukikuwa msoko kimuita tasikia, ukikuwa mwapitalo kimuita huyu Bwana tasikia, ukikuwa hata chini ya kitanda ukimuita tasikia, ukienda hata kwenye jiwe ya kalagane ukimuita tasikia. Huyu Yesu alirudisha uhusiano, huyu Yesu alirudisha uhusiano, huyu Yesu alirudisha uhusiano, alirudisha. Haleluya, haleluya. Yesu alisema yote imekwisha, sababu laana zetu alizichukua pale msalabani. Ndio maana walio ndani ya Yesu laana haina nguvu juu yao, na ninatangaza tarehe ya leo, laana ya umaskini kuachilie, laana ya magonjwa kuachilie, laana ya kukosa vitu kuachilie. Kama naamini sema napokea, sema napokea, sema ai, sema ai, sema ai, sema ai, yeah, ai. Laana Yesu alizichukua, laana alizichukua, magonjwa yako alichukua, madhaifu yako alichukua. Hakuna sababu ya kulia, hakuna sababu ya kuogopa, hakuna sababu ya kujitupa, hakuna sababu ya kujichinda. Maana huyu Yesu amelipa, alilipa deni zetu, tena amevilipa vizuri sana. Sema tu ai, sema ai, sema ai, sema ai, sema ai. Laana haina nguvu mbele yake, hata mauti ilishindwa. Haleluya. Yesu alipokufa, mauti ilipomuona, ilikumbuka gisi alifukuzaka mbele ya Lazaro. Akaambia shetani, unaniletea tena ujamaa. Alinipigaka mbele ya Lazaro, akanipiga mbele ya ule mke, mtoto wa wala mke mjane likseti, unamuleta tena huku, huyu anatupigaka kila siku. Yesu hajawahi kushindwa. Wazazi wako wanaweza shindwa, Yesu hajawahi kushindwa. Ndugu zako wanaweza shindwa, lakini Yesu yeye hajawahi kushindwa. Kisha kufa kwake Yesu, siku ya tatu akafufuka, na uko kuzimu Yesu akanyanganya shetani funguo. Jambo ya pili, barua ya mashitaka yetu Yesu akaipasua. Yesu aliipasua, Yesu aliipasua, Yesu aliipasua, Yesu aliipasua. Sema ai, sema ai, ya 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 ya. Barua ya mashitaka Yesu aliipasua. Pale kwa walikuwa naandika madeni, Yesu aliipasua. Yesu aliipasua. Baada ya hapo, Yesu alipanda mbinguni, na leo anakaa kwa mkono wa kuume wa Mungu. Haleluya. Na sisi tuna ahadi kama kanisa ya kwamba kuna siku Yesu atakuja mara ya pili kuichukua kanisa lake, na leo dalili zote zimeonekana wazi. Nyakati ambazo tunaishi ni za hatari. Leo dalili zote zimeonesha ya kwamba huyu Yesu anakuja kuchukua kanisa. Haleluya. Vita mahali na mahali, upendo umepoa. Hii yote ni shini madalili tu. Na mzazi wangu aliongea vizuri chama, akawambia shida ya kanisa sahi ni kukosa upendo. Tukipendana tuwezi patiana sumu, tukipendana atuwezi takiana kushindwa, tukipendana kufaulu ya mwingine itakuwa kama na yako. Tukipendana, tukipendana tutafanya makubwa. Umoja ni nguvu, kutengana ni madhaifu. Bukavu tupendane, Bamushi na Barega tupendane, Mungano na Bukavu tawa tupendane, tupendane, tupendane. Tuache bibi makanisa vya madini. Kanisa ya Barega ya Mwenga, kanisa ya Barega ya Shabunda, kanisa ya Babesiwa Siva,
ini vimaonje kanisa ambayo ya kuenda mbingu. Wale wanamuita Mungu wa kweli hawajali kabila yako, hawajali sura yako. Kama umeokoka wewe le bienvenu pale. Leo kikuwa na kipawa mkanisa mbele wa kuinue, wanataka kujua litoka mkabila gani. Bukavu tupendane. Ukisabu vyote ni meubiri, kumbuka tu Bukavu tupendane. Usifurahie kushindwa ya mwingine, usifurahie kuanguka ya mwingine. Kuna wazee walihubiri injili tukaokoka, nani akufurahia sauti ya rehema? Mzee Chibu alihubiri na mimi hata sijatoka Mzambi, alihubiri kwa nguvu Bukavu. Kwa nini tusike walio wetu? Kwa nini tusike wale ambao walifanya fierté ya muji? Kwa nini? Kwa nini? Ambia jirani yako tupendane. Dalili nyingi zimeonekana, hata magonjwa, maepidemi, mauaji imekuwa mengi, watu wanatoa hata mimba, watu hawana woga ya Mungu, wanabii wa uongo. Hapa tusiongee chuki na fitina. Mtu achakufanya kitu na mpea sumu, unataka kufa ya mtu mwingine. Uovu umeongezeka, bapede wamekuwa mingi. Kusha kwata maonja ya kurekrite bapede, balesbiene bashakuwa mingi. Watu hawana haya ya maovu, watu wanachezea zambi, watu wanafurahia zambi, watu wanafurahia mabaya. Asira ya Mungu inawaka juu yao, asira ya Mungu hiko juu ya wapede na walesbiene. Hii muji ni muji wa pakaliwa mafuta ya Bwana. Hii Bukavu ni muji ambao italeta wa muso. Tunafukuza bapete mwa ifile ya Bukavu katika china la Yesu. Tunafukuza walesbiene mwe muji ya Bukavu katika china la Yesu. Siku za mwisho neno la Mungu linasema walimu wengi wa uongo watatokea. Utasikia mwingine anakuambia Yesu alikuwa mlevi asubuhi magharibi, kumbe ameshaingia mu maloje tu hapa majisie. Mwingine atakwambia Yesu haiko Mungu. Watu wanabadilisha injili kwa ajili ya tamaa yao. Atusaidie Mungu, atusaidie Mungu. Wakristo wenzangu, kama vile umeme unavyokuja toka mashariki na unaonekana hata magharibi, hivyo ndivyo kuja kwake Yesu kutakavyokuja. Hakuna anayejua siku wala saa ambao Bwana wa kanisa atakuja kuja kuchukua kanisa lake. Na infection imeingia tayari ndani ya kanisa, infection imeingia tayari ndani ya muji, na dawa ile infection, vaccine ya kweli ni Yesu Kristo. Vaccine ya ile magonjwa ni Yesu. Ukitaka pona kubali Yesu, ukitaka kuokolewa kubali Yesu, ukitaka okolewa amini huyu Yesu. Maana kufumba na kufumbua atakuja kuchukua kanisa. Inawezekana unamkosea Kristo sababu haujaambiwa habari zake. Yesu Kristo ni uzima, Yesu Kristo ndiye Mungu. Hakuna anayeweza tawala jinsi Kristo anavyotawala. Yesu Kristo iko hai na anaishi milele. Hakuna mwingine duniani, mbinguni na kuzimu, kama Yesu. Haleluya. Haiko mbinguni, duniani, hata kuzimu, hakuna. Yesu ni wa kuaminika. Hatusaidii Mungu. Na kama unamwamini Yesu Kristo, weka tu makofi ya shangwe. Ndio maana hatuna sababu yote ya kunyamaza. Hakuna sababu ya kunyamaza. Lazima tumuhubiri milele, na ni yeye ndiye njia ya kweli na uzima. Ukitaka siku moja fika mbinguni kwa Baba, lazima utamkubali huyu mwanaume au wanaume, lazima utamkubali Yesu aliyekufa na kufufuka, lazima utamkubali. Ukitaka siku moja kunyakuliwa, lazima utamkubali, lazima. Na ule Yesu Kristo yuko hapa sahi kwenye kiwanja. Ule Yesu anafungua, anaponya wagonjwa. Nimalize niseme hivi. Itakuwaje siku ile? Itakuwaje siku ile?
Hallelujah. Itakuwache siku ile jua itatiwa giza wala mwezi haitatoa nuru yake. Wenye kucheza watakuwa wanacheza, wenye kuzini watakuwa wakizini, wenye kusafiri watakuwa wakisafiri, wenye kulewa pombe watakuwa kilewa pombe, wenye kupeana sumu watakuwa wakipeana sumu, wenye kuteta watumishi wa Mungu watakuwa ndani ya vikao ya kuteta. Ile siku itakuwa tu siku kawaida. Inawezekana hata ni sahihi. Inawezekana hata ni sahihi. Hakuna anayejua siku wala saa. Hakuna, hakuna. Siku ile tutasikia mbingu mawingu sawa vile maradi zinapiga na dunia mzima itakuwa alerte. Siku ile kwa macho yetu tutaona mbingu zikipasuka na Yesu akishuka pamoja na jeshi na wa malaika watachaza mbingu yote, na hapo dunia yote itakuwa alerte, na Yesu atakuja akiketi kwenye kiti chake cha utukufu pamoja na wa malaika. Tutamuona, tutamuona. Siku ile tutaona pembe ini ya dunia. Tutamuona Yesu akikuja. Tutamuona. Siku ile ni yule aliye na Roho Mtakatifu ndani mwake ndiye atakayenyakuliwa. Siku ile ukikuwa tayari na wewe utanyakuliwa. Ukikuwa njiani umoja atanyakuliwa na mwingine atabaki. Siku ile Biblia yangu inasema siku ile ya mwisho wawili watakuwa kitembea, umoja utanyakuliwa. Na tutakapoanza kupanda huko juu, malaika watauliza Yesu, hawa ni wakiwa nani? Yesu atawaambia, hawa ni wale ambao walioosha mavazi yao ndani ya damu ya mwana kondoo. Hawa ni wale ambao walionikubali mimi kama Bwana na Mwokozi wa maisha yao. Siku ile, haleluya, tutapanguzwa machozi. Mtumishi mwenzangu, unaezaraulika jua injili, chipe moyo. Ipo siku Bwana atapanguza machozi yako. Wewe unaezaraulika kwa ajili ya Kristo, ipo siku Bwana hata kupanguza machozi. Neno nakuja kwako. Ukitaka siku ile upande juu, kubali huyu Yesu Kristo. Ukitaka siku moja unyakuliwe, kubali Yesu Kristo. Nyakati tunaishi ni nyakati za hatari. Haijalishi dhambi umefanya, Yesu anakupenda. Yesu anachukia njoo dhambi, lakini wewe kiumbe yake anakupenda. Atoshatosha mamimba, Yesu yuko tayari kukusamehe. Atonavuta bangi kila siku, Yesu anaweza kusamehe saa hii tu. Ata ushaua watu 7M23, Yesu iko tayari kukusamehe saa hii. Ni kwako kuamua kama utakubali kutembea na huyu mwanaume hili siku moja. Usikose pale. Ninamaliza. Wewe ambaye hujawahi patia Yesu maisha yako, piga hatua tuombe. Wewe ambaye unataka kuanza safari na Mungu, wewe ambaye unataka yale ambayo yalikuwa nakushinda, vile Paulo alikuwa anasema, yaliyokuwa nilikuwa nataka kufanya mema lakini mabaya inatokea, unaweza piga hatua. Usingelisikilia Yesu haya. Njoo kwa Yesu. Njoo kwa Yesu mama. Njoo kwa Yesu baba. Muda wangu umeisha. Karibu haraka. Wewe ambaye hujapatia Yesu maisha, inawezekana uliishi maisha ya dhambi, lakini leo nataka ufanye urafiki na Mungu. Songa hapa mbele tupate kuomba pamoja.